Najua kila Mkenya ameangalia hiyo interview ya former prime minister akiongea about political hypocrisy, na akasema, akapatia na example mzuri sana. Akasema wakati babake alikuwa ako kwa government na Mr. Jomo Kenyatta, na akaona as the vice president at those days anakula mshahara na apatiwi kazi, alichukua kalamu na akaandika barua mzuri sana. Kasema mimi sioni ni kule mshahara na sifanyi kazi. Okay? Na akarudi akasema hiyo barua iko kwa archives, hata tunaweza enda tuione iko kwa archives. Akarudi akasema wenye wako kwa hii government ya Jubilee na wajisikii wanatakana pia wa resign. Naona? Sasa akasema it's very hypocritical of some people to stay in the government and they are not happy. Sasa ninataka nimuulize Mr. Raila Odinga, why don't you lead by example? Eh, lead by example. Wewe uko kwa ODM, umeingia kwa Jubilee, umeshikana na Uhuru Kenyatta. Kwa nini wewe usiandike barua mzuri? Uresign. Hata wewe usikue hypocrite. Don't be a hypocrite. Andika barua mzuri pia, waambie ODM, "Hey, ODM, sasa mimi unajua sasa sijisikii. Mimi sijisikii na nyinyi because sasa nimeingia na tuko na Uhuru pamoja. Sasa kuna we want to work together, we have decided to work together. So mimi ninatoka kwa hiyo ODM, niingie kwa Jubilee." Unaona? Kwanza jitoe speck in your own eyes before you remove speck in other people's eyes. Usi preach about principles. Some people should not talk about principles because they have no principles. It's very sad because someone like our former prime minister ni mtu alifaitia democracy in Kenya. Yani ni mtu amepigania kabisa tukue na freedom of speech, that's why I can talk. Ni mtu amepigania ndio tukue na multi-party democracy. Ni mtu yani amepigania. It's very ironic to imagine that how I can put it. Yani amechange tatu. Yani ni kama day and night. It's like waking up, you find someone is not the person that you thought he was. Na sasa tunafundishwa about, anatuambia watu wajiuzulu. Uwezi ambia watu wa resign. Mtu ana resigning akijisikia. Kama baba yako alijisikia, akaandika barua na akasema ajisikii kuwaka na Jomo Kenyatta. Ruto bado ako kwa government. Na Uhuru ndiye ajisikii kumpa, amemnyang'anya kazi zote. Uhuru ndiye anatakana aandike barua mzuri na set example, aseme mimi kama Uhuru Muigai Kenyatta sijisikii kufanya kazi na Ruto sababu sasa nimejisikia, sasa ninajisikia kuwaka na ODM leader Raila Odinga, nitaenda kufanya kazi na yeye. When we talk about political hypocrisy, this is where it's yani you can just see it. And it's not fair. It's not okay. Usijidanganye. Yani tu sisi wa Kenya sio watoto. We are not toddlers. Watoto wa class 1 and we don't see. Atutakuja hapo uanze kuspina a narrative ufikirie watu wata buy. We are not buying that. We are not buying it. We are not buying it. We are not buying anything. Sasa hizi sisi tuko na mind. Tunafikiria na tuna reason. Eh? Yeah? Jana mumetoa mumetoa GSU officers wenye walikuwa wakiman all the residences of our deputy president. Nataka mtoe kila kitu. Bebeni hata nyumba mkiweza. Magari pia bebeni. Bebeni kila kitu. Mungu ndiye analindanga. Unajua? Mungu ndiye analindanga. Bebeni mwa polisi wote. Do what you know, the fruit, the tree that has the sweetest fruit ndiye inachapangwa sana. So pigani yeye mpaka mpate hizo fruits. You know? But that, do everything that you can do. But don't touch him. Msimguze. Endeni bebeni polisi, bebeni nyumba, bebeni kila kitu. Hakuna shida. But when we talk about political hypocrisy, we know who are the real hypocrites. Na tumekataa dynasties. Tumewakataa kabisa. We don't want you people. Msikae hapo mwanze kutuleta, "Oh, my father because he was the first prime minister, or my sister was the president of so and so." We don't care about the past. Tujali who was who in your family. That's why we should vote you, because who was who. Who is who was who. Sijui nani.
We don't want those politics. Yeah? You have failed miserably. Mumeanguka mtihani. Mumepata 0 out of 100. Because saizi wa Kenya wameamua. Hakuna venye mtaka hapo hivyo ati muna decide ati sasa wacha tuweke so and so akue. Sasa tunaweka nani? Mnaketi hapo muna decide. Oh, ha, eh? So that you can protect your own political interests. Eh? So that you can protect your own political interests. Eh? Political, financial, everything. Interests zenu ndizo mnashughulikia nazo. You don't care a common mwananchi amjali. Eh? You just want to protect your own yani kuna tu vitu wenu mna protect hapo. Eh? Mrudi mseme hapo ati ni political, some people have it's political hypocrisy. What a hypocrisy? Ni gani? Hypocrite ni wewe kukaa hapo mbele ya yani kuongea preaching water and drinking wine. You know? Resign first from ODM and join Jubilee. You and Uhuru make a pact. Eh? Ama Uhuru wa resign, wewe resign mutengeneze chama yenu. Lakini usijaribu kutuambia who should resign and who should not resign, because that one is not, it's not possible.